Inadaiwa mwanafunzi huyu wa kidato cha nne katika shule ya upili ya Kisuluni alipatikana na babake akiwa na wasichana wanaodaiwa kuwa wapenzi wake na ambao pia ni wanafunzi wa shule ya msingi alipomvamia babake. Nikamuuliza, Penat, nini mbaya? Nani amekukata? Akasema ni watoto wangu. Kidi ya kusunika ya kwamba ni mtoto yake ndiye ilikuwa assault ya direct criminal kukatakata baba yake akiwa karibu na nyanya yake. Mzee Bena Juma alikumbana na mauti yake baada ya kurejea nyumbani na kumtaka mwanawe kurejea shuleni. Yeye ndugu yangu alikuwa amekuja kumwambia aende shule. Bila alimwambia aende shule, akasema mimi sisomi. Akamwambia, mbona uende shule? Na wewe Brian naye alikuwa na wasichana kwa nyumba. Mamake mshukiwa anasema mwanawe amekuwa mraibu wa madawa za kulevya na kuwa amekuwa akitumia bangi. Hakuwangi mbaya sana, lakini alifika mahali akajifikiza kwa vitu ya kufuta bangi. Tukajaribu kuulizana na huyu mtoto ili awache hizi bangi. Patako na bangi, nikamchapa, nikama alikuwa pato mtoto. Mamake akamtetea kwa tu kiasi, hakujua kama nimempata nikoshua nimempata na pangi. Naibu chifu eneo hili la Hainga Lirukatina amewataka wazazi kuwa na utulivu huku mwanafunzi huyo akitiwa mbaroni akisubiri kufikishwa mahakamani. Nimeambia wananchi tupate mtoto tumweke ndani. Na nimeambia wananchi ya kwamba tusiweke sheria kwa mikono. Nikiripotia K24 kutoka kaunti ya Bungoma, jina langu ni John Makuba.